Yo, what poppin'? Bwana, kila siku zinapozidi kwenda kama ndio mambo yanazidi kuwa mengi hivi. Hii mbanga imetokea nchini Marekani, imemhusisha mchizi mmoja hivi ambaye ameingia kwenye headlines baada ya kununua bukta ya ndani maarufu kama boxer ambayo iliwahi kuvaliwa na mchezaji nyota timu ya Chicago Bulls enzi hizo Michael Jordan. Na boxer hiyo mwana huyo ameweza kuinunua kwa dola 2,800 kwa pesa za kitanzania kama milioni 6 hivi na laki 4 flani hivi. Na boxer hiyo iliwekwa kwenye mnada mapema mwezi August mwaka huu. Mimi nikawa najiuliza tu kwa mfano hapa nchini kwa Tanzania uwekwe mnada wa boxer ya Alikiba na Diamond, wewe kama shabiki utaweza kwenda kununua boxer ya star gani hapo? Kibongo bongo jambo kama hili ni jambo kama la kushangaza, lakini kwa mbele ni jambo la kawaida sana. Hebu ufanye kama unatuachia ujumbe wako mfupi kupitia mitandao yetu ya kijamii @redtv pamoja na ile account yangu ya Instagram @ananiajunior. Endelea kuangalia Red TV Stukarbad.